Mapema rafiki yangu. Wai. Mundo kama uko ishu yangu, usafika kwa kazini kwenyewe. Risa rafiki yangu, yaani hapa ninapokuambia sina hata hizo nguvu zenyewe. Umechoka nani? Si nilikwambia jana mchana tumeshindia uji tu, mimi pamoja na mwanangu. Usiku penyewe tumekomba mboga tu. Yaani hapa ninapokuambia upe penyewe naenda, lakini hata sijui kama hiyo kazi nitaiweza. Pole, sasa huko tunakoenda hiyo kazi utaiweza? Nitajitahidi tu. Hata hivyo itabidi nikifika niongee na boss kwanza ili anipe advance. Yaani unachekesha shoga yangu. Yaani yule boss ninavyokuambia hataki show mbovu kabisa, hataki mbamba. Yaani usimfuate kabisa, hata kuelewa hata kidogo. Yaani ndivyo ninavyokuambia hivi, boss hataki, yaani umbambamba. Umenielewa? Yaani yule boss anatoa hela mpaka ukimaliza. Yaani usipomaliza hata kubakisha hatua moja tu, hakupi hiyo hela. Yaani wewe tu bwana tukarudi. Kama unaweka huwezi usiende kuniaibisha. Turudi. Lisa rafiki yangu. Sasa unavyoondoka nadhani mimi itakuwaje? Lisa wewe mwenyewe unajua hali yangu, lakini usijali, mimi nitaenda na kazi nitaifanya. Si unaelewa? Lakini nimekwambia mwanangu hajala. Mume wangu mwenyewe kwa alipoenda sielewi kama ni atapata pesa au atakosa. Nirudi nyumbani na mimi nadhani itakuwaje? Wewe twende tu rafiki yangu, mimi nitapambana. Unaweka utaweza shoga yangu mimi. Lisa, nitaweza, wewe twende. Basi twende. Lakini yeye anasema nuru Mungu atatujalia. Chozi linatirika mashavuni, si kwa sababu ya mke, bali maisha yanaponisukuma. Mke wangu, shujaa wangu, unavumilia kimya. Bila wewe ningeanguka kitambo. Anapika bila nyama, akitabasamu aseme tutazoea. Anashona nguo iliyopasuka, asilale njaa peke yake. Migogoro tunayo, lakini si chuki, ni uchungu wa ukosefu, lakini bado ni siri. Chozi linatirika mashavuni, si kwa sababu ya mke, bali maisha yanaponisukuma. Mke wangu, shujaa wangu, unavumilia kimya. Bila wewe ningeanguka kitambo. Ewe Mungu wa rehema, tuangalie wawili, tumpa nuru nguvu, na mke wake subira zaidi maisha. Mbona umekuja huku vipi? Mume wangu, mpaka sasa hivi hiyo kazi hujamaliza tu kweli? Kazi yenyewe ndio hivi nilikuwa namalizia. Hapa kwenyewe nimechelewesha ili kusudi nimsubirie atokee, lakini naona kama atokee. Yaani Aidi atakuja saa 4 mpaka sasa hivi hajafika. Kwa kweli mimi nimeshindwa kuvumilia. Ninasikia njaa. Pole. Sasa mume wangu nadhani inakuaje? Nyumbani penyewe nimemwacha mtoto. Mke wangu, unajua hali tulionayo. Yule mtoto bado mdogo sana. Unaweza kujikuta unampa tamaa. Anaenda kula kwa majirani, mwisho siku atampa sumu. Hata hiyo nguvu ya kumbeba yenyewe nilikuwa sina. Nimemwacha nyumbani peke yake. Sawa, kuhusu masuala ya mtoto na tuache, tufanye tu mikakati, tukamwangalie mtoto, tuangalie na kuaje, kwa sababu hapa niko nawaza nimsubiri ujamaa, lakini sidhani kama atakuja, maana ikishafika tu saa 4 hajafika. Waga haji. Wewe acha tu mume wangu, ila bora tu tuende, maana yake mtoto kabaki peke yake. Poa tu. Sikia mwanangu. Acha kurudi mjini. Usijali wewe hata mwanangu. Mimi
Beba viatu vyako tuondoke nyumbani. Usiku umefika, tunakaa kimya wawili, macho yake yamechoka, lakini bado ananishika mkono, mfukoni ni upepo. Kazi hazipatikani, lakini yeye anasema nuru, Mungu atatujalia. Chozi linatirika mashavuni. Wote akazangazaga hivi ni uharibifu wa mbegu ujue. Sio mimi mume wangu, huyo ni mwanao. Ndio atakuwa amerundika ile mbegu, hata sijui alirundika saa ngapi. Hivi unajua mbegu imeishi hapa, uenda tukipanda sehemu nyingine. Kama kujua hela kuna mbegu ovyo ovyo hatuna. Ndio hivyo, wakati mwingine nitakuwa makini. Sawa, au tuyaache. Kiangu mimi kule nilipokuwa nikikwenda nimekosa. Nikaja na mfuko na tuchukue mboga kama hiyo. Tunafanya hiyo. Yaani mwanangu mimi hata sielewi hapo unaponiona hivi. Tangia tulipokunywa uji asubuhi na mwanangu mpaka sasa hivi hatujatia chochote mdomoni. Sasa walifanya hapa ni dai. Mume wangu, tulikuwa tunadaiwa shilingi 2,000. Jana amenipa shilingi ngapi? 3,000. Haya, nimelipa deni la watu, imebaki 1,000. Tumetumia usiku. Moha mwenyewe kakataa kutukopesha. Lakini sio mbaya, unaweza kaenda kuongea naye ukambembeleza kwa ustaarabu, atakuelewa. Ustaarabu unamaanisha ustaarabu gani? Unataka niongee naye vipi? Nimeshakwambia mume wangu, amekataa. Jaribu ongee naye mke wangu. Sasa nadhani huyo mtoto mpaka saizi hapo yuko kalegea hivyo. Haya, hiyo usiku arudie kulala, mchana akashindia uji, usiku ale na njaa. Bora hata mimi mwanaume naweza nikasema nijikaze. Sasa mfano kama wewe. Kweli mke wangu tutatoboa. Inabidi tu nani kuforce ingalau tupate chochote kitu. Mimi kesho kutwa nikipata chochote na nitamlipa tu. Aya, unatakaje sasa? Maana mimi nishaongea unielewe. Sasa nipata wazi. Ila sasa kwamba mimi mwanaume nikienda sidhani kama nitapata. Ila wewe ukimbembeleza kwa roho ya upole anaweza kuelewa, kwa sababu wanaume wengi kwa wanawake wako wanyonge, ni mwepesi kutoa. Ndio kashakataa mume wangu. Nenda tukaongea naye. Nimepata wazi, kaenda. Usiku umefika, tunakaa kimya wawili, macho yake yamechoka, lakini bado ananishika mkono, mfukoni ni upepo. Kazi hazipatikani, lakini yeye anasema Odi. Vipi Gubi nimemkuta? Umemkuta. Samahani, nilikuwa namuomba kidogo. Niongee naye. Karibu. Kuja kuambia kwamba kazi yetu tumemaliza. Kazi tumemaliza. Kwa hiyo sababu jana nikusubiri nikaona kimya, nikaona hapana, basi kaenda nyumbani nikaona hivi leo nikufuate angalau nipe riziki yangu nikapate mahitaji kidogo. Kazi sijaiona. Unaniambia nitoe pesa nikupe. Vipi kama hajamaliza? Kweli kaka. Nakuhakikishia 100% kazi nimemaliza. Kwa sababu ukiangalia mimi moto kwenye ule mtalo upande wa huko kote nimemaliza, upande wa huko nimemaliza. Yaani mote maji yanapita vizuri, huko kwenye miwa nifanye vizuri. Yaani kiukweli kaka, siwezi kukudanganya kwa sababu ulaji wa mbwa uko miguuni mwake. Nikisema nikudanganye leo, kesho huwezi kunipa riziki. Huwezi kunipa kazi tena kaka. Hivi una akili wewe? Zinachaji kweli? Nitoe pesa, nikupe, alafu nifike kule kazi yangu haijaisha. Nakupatia wapi? Nikombe nisaidie hata nusu ya fedha angalau nikakizi mahitaji ya familia.
Au kama inawezekana twende sasa hivi kaangalie ujiridhishe. Kazi nimemaliza ndugu yangu. Siwezi kutoa pesa ambayo sijajiridhisha kwamba kazi yangu kweli imeisha ama la. Sasa basi, kama kweli una uhakika kazi umemaliza, kesho mapema tukutane site. Najiridhisha umemaliza kazi yangu, natoa pesa nakupa, kila mtu anatawanyika kivyake. Sio hizi bla bla unazoniletea hapa eti umemaliza kazi mimi nitoe pesa nikupe, nikuta kazi yangu hujamaliza na kupatia wapi? Nikuombe, niko chini ya miguu yako mdogo wako. Najua ulinipa kazi na imani kwamba mimi ni mtu mwenye shida na kula kwangu mimi niko kukimbia. Nisaidie robo ya fedha tu ngalau nikakizi familia kwa siku ya leo. Hata shilingi 3,000 tu kwa kuwa nakudai shilingi 10,000. 7,000 nzima kana unipe 3,000 tu. Ili kesho asubuhi tukakague ili nipate leo jinsi ya kulala. Ndugu yangu nakuomba ndugu yangu. Kauli ni hiyo. Tukutane site kesho. Nimejiridhisha na kazi yangu. Natoa pesa, nakupa mfukoni, kila mtu anatawanyika kivyake. Angalia na familia yangu nataka kula. Sina chakula chochote hivi leo, kuna sehemu nimekuanikia tu ngalau, lakini mambo yamekuwa magumu vile vile. Nimeona nije hapa ngalau nichukue riziki yangu. Kusema kweli mimi sina chochote. Naomba support yako. Ngalau nifikishe leo ili still. Nimemaliza. Chozi linatiririka mashavuni, si kwa sababu ya mke, bali maisha yanaponisukuma. Mke wangu, shujaa wangu, unavumilia kimya, bila wewe. Hivi una matatizo gani lakini? Yaani mtu anakuja au hujui anakuja kwa lengo gani, unakuja unanichukua tu kaka unaitwa. Shida nini? Siku nyingine anapokuja mtu lazima uhakikishe aidha unaniuliza ama unamuuliza wifi yako. Bana kuna mtu fulani amekuwa. Mimi ndio nakuambia kwamba aidha mwambie nipo ama sipo. Wewe anakuja mtu tu unanichukua hapa, unakuja hapa. Sitaki nione najirudia hii tabia. Sawa kaka. Basi naomba unisamehe. Mungu. Kwani kuna nini? Ina maana wewe hujui kilichokuwa kinaendelea hapa? Yaani nimeelewa na nimetambua pia, lakini umemgombeza sana, yani mpaka umepita kiasi. Halafu nikiangalia kitu ambacho amekifanya, hata sio kikubwa hicho cha kupaniki wewe muda wote huo. Umenielewa? Huyu alichokosea tu labda huja kukuita bila taarifa. Lakini nikiangalia yule jamaa, mbona mume wangu, yani anaonesha kabisa ana shida. Amekuomba hata shilingi 2,000 umeshindwa kumpa. Ana familia yule, anaonesha kabisa. Haya sawa, hata kama ana familia ni mwanaume, ana ndugu na jamaa. Umeshinda kuchukua shilingi 2,000 tu ukampa mkamalizana kule kesho. Mimi sijapenda kwa kweli mume wangu. Kwa hiyo nyinyi wote lenu moja. Hapana. Mnashirikiana Sasa kwa mfano angelikuwa ananidai mamilioni ya pesa yule, mkishirikiana kama mnavyoshirikiana hivi, nimpe yule pesa zake. Mimi sijamaanisha hivyo. Na hapo umefika mbali kabisa. Yaani umefika mbali kabisa. Mimi sijamaanisha hayo. Hebu karibuni sana jamani. Karibuni sana. Hapa ndio nyumbani nimefika. Karibuni. Sasa. Jamani tushafika. Hapa ndio nyumbani. Karibuni sana. Asante sana. Kwa hiyo kama nilivyowaambia jamani, wewe ni huru na mimi kuwasaidia nyinyi ni wajibu wangu, kwa sababu haya maisha mimi nishayapitia huko nyuma kabla ya kujenga kibanda. Kwa hiyo ni neema zake tu Mwenyezi Mungu na kunisaidia mpaka leo na kibanda. Kwa hiyo msiweseke sana, sijui msijioni nini, wewe ni tu free jamani. Sawa?
Na vile vile funguo yenu ndio hii hapa. Kuanzia leo chumba chenu ndio hiki, kwa mtakuwa mnakaa hapa. Maana kuna kijana alikuwa anaishi hapa, alikuwa kama mlinzi wangu tu, na hivi karibuni alishaondoka zake. Kwa hiyo kuanzia leo nyewe mtaishi huko. Kiukweli mimi baba, sijawahi kuona mtu mwenye roho nzuri kama wewe, na ninakuahidi fika sitokusahau maisha yangu yote. Umenisaidia kipindi kigumu mno. Nilikuwa nawaza naenda kulala wapi. Ndio maana ulinikuta nimekaa simejipa na sijui atafanya kipi. Hata Mungu kasema tusaidiane. Kwa hiyo hata mimi ni wajibu wangu kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo msijali. Karibuni sana. Asante sana. Chukua hii simu. Alafu tokea tatizo lolote, naomba usisite kunitafuta. Kwa sababu vile vile mimi mtaa wote mimi ndo mwenyekiti wao. Hakuna mwenyekiti mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo ukiuliza mwenyekiti hapa lazima akulete kwangu mimi. Kwa hiyo hapa ni kwangu na hata mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo karibuni sana. Asante sana. Nashukuru sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Asante sana. Uncle, bye. Tunakaa kimya wawili, macho yake yamechoka, lakini bado ananishika mkono. Mfukoni ni upepo, kazi hazipatikani, lakini yeye anasema nuru, Mungu atatujalia.